Hello, it's your girl Malkia. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika pilau ya kuku ya zabibu. Tamu sana sana ajabu, lakini pia ni rahisi kuandaa. Please ninakuomba kabla hujaendelea kuangalia hii video, usubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara. Kwenye sufuria yangu hapa nitaanza kwa kuweka mafuta kiasi kikombe kimoja cha chakula, alafu nitaweka vitunguu maji. Nitapika vitunguu maji vyangu mpaka viwe vilaini kabisa na sitaki viwe brownish kwa sababu pilau yangu sitaki leo iwe ya brown. Kisha nitaweka vitunguu swaumu vya kutosha, nitapika tena kiasi dakika 3 mpaka 4 uone kama vimekuwa hivi vinaanza kuwa brownish kwa mbali. Sasa tutaweka masala yetu, nimeweka pilau masala, binzari nyembamba ama wengine wanaita jira pamoja na pilipili manga ya mbali sana. Tutapika tena na viungo vyetu hakisha moto ni mdogo mdogo ili visiungue, na baada ya kuwa vitunguu vyetu viko kama hivyo ama viungo vyetu tutaendelea kwa kuweka kuku. Pia unaweza kutumia nyama yoyote ile ulionayo ni sawa. Tutamkanga kuku wetu pamoja na viungo kwa dakika 3 mpaka 5 ili akoti vile viungo vizuri na yenyewe vipate ladha. Baada ya hapo tutaweka kidonge cha supu ama wengine wanaita seasoning, na nimeweka flavor ya kuku, nitaongezea na chumvi kidogo. Kuwa makini kwenye kuweka chumvi kwa sababu kidonge cha supu kina chumvi na supu ya nyama ambayo tutatumia hapa pia tumechemshia chumvi. Kwa hiyo tutapika tena dakika 1 mpaka 2 na kisha unakuwa moto mdogo na haishiki chini pia kwenye sufuria yako, na utaona imekuwa hivi. Unaona inavyovutia vizuri. Tutaendelea kwa kuweka mchele wetu tuliouosha. Mimi nimetumia mchele aina ya basmat. Unaweza kutumia mchele wowote kabisa nyumbani ulionao, haina shida. Tutapika tena kama unavyoona, yani tutakaanga ule mchanganyiko wetu wa kuku pamoja na mchele na kisha ishike chini kiasi dakika 1 mpaka 2. Na sasa tutanyunyizia zabibu zetu. Nimeweka zabibu mapema kwa sababu nilitaka zipikike, yani ziwe na flavor. Unapokula pilau unakula na zabibu yenye flavor iliyoiva. Tamalizia kwa kuweka mchuzi, na kama ukiona mchuzi wako hautoshi basi utaongeza maji kidogo utoshe kupika pilau yako. Tutafunika na foil kwa sababu foil inasaidia ku maintain mvuke wa ndani ili pilau yetu iwe taratibu. Na baada ya kuiva vizuri na kukauka itakuwa kama hivi. Tutageuza vizuri na pilau yetu ipo tayari kama unavyoona, nzuri, inavutia, yani haina mambo mengi. Tutasave na swahili kachumbari and enjoy. Kama nilivyosema, unaweza kutumia nyama yoyote ile na kufurahia mlo. Natumaini mtafurahia, mtajaribu, mtanipa feedback, na karibuni kwa maswali, nitawajibu in the comment section, na pia vipimo nimeweka kwenye description box. Please usahau kusubscribe. Asante na karibu sana Malkia Foods.